nini hapo kwa geti yangu? Unaruka ruka hapo ukifanya nini? Nilikuwa naangalia maembe. Mzae nimeona kuna maembe. Usiniite mzae mimi. Umeona maembe wapi? Hapa kwako. Umejionea wapi? Umeruka nikazionea hapa juu. Ruka uende kwenye hivyo venye umeruka ukaona maembe. Sikuona hapa. Hata nchini maembe mzae. Maembe sina maembe. Kwangu kuna maembe kwako. Siniwezionea hapa. Babako nikipanda miembe babako alikuwa wapi? Ngoja acha tu nchini maembe. Maembe sina na nisikupate hapa wewe. Haya haya. Yaani fungi hapa. Nisikupate hapa kwa geti yangu wewe. Kwenda kabisa. Naibia na kwa utiaji sana. A few moments later.